Kwa majina ni Alex Munene, meweza kupata alama 414 na nafuraha sana siku hii ya leo, na sikutarajia kupata alama hizi, but kupitia kufanya kazi na pia kumomba Mungu nileza kufaulu. As a school we had top students, two of them, they had 414 marks. We had over 407 students. Over 380 you had 39 students. Over 350 you had 83 students. And over 300 marks you had 113 students with a mini score of 356, an improvement from last year.